Wahenga hunena tumia fedha upate fedha. Sasa wananchi Yanga, pengine tunaweza tukanasibisha msemo huo juu ya kile walichokifanya kwenye kikosi chao kwa ajili ya msimu 2024-25 ambacho pengine kitawaletea fedha nyingi. Ndio, fedha katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kadiri vile ambavyo watakuwa wanafanya vizuri pengine kuliko walivyofanya katika msimu uliomalizika 2023-24 ambao sote tunafahamu vizuri Yanga waliishia robo finali pale walipotolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kutokana na matokeo ya bila kwa Mkapa, alafu bila kwenye mechi ya marudiano kule jijini Pretoria kwenye uwanja wa Loftus nchini Afrika Kusini, ambapo kwenye penalti Yanga wakatoka. Ni kwa sababu gani? Iko hivi, Yanga katika kukiimarisha zaidi kikosi chao ili kufanya vizuri katika michuano mbalimbali atakayoshiriki kwa msimu 2024-25 kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB na zaidi ligi ya mabingwa barani Afrika, wamekiimarisha zaidi kikosi chao. Ndio, inafahamika wazi katika msimu 2023-24 miongoni mwa klabu zilizokuwa na vikosi bora sana katika ligi kuu Tanzania bara ni Yanga, ambao mwisho wa siku walitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, ubingwa wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya tatu mfululizo, halafu wakaishia hatua ya robo finali ya CAF Champions League kama nilivyotoka kukumbushia hapa. Yes. Lakini pamoja na yote hayo bado wakakiimarisha zaidi kikosi chao. Nini walichofanya? Walimleta Cletus Chota Chama kutoka kwa watanizao wa jadi Simba. Wakamsajili pia Jabaleke kutoka katika klabu ya Al Ittihad ya Libya. Huyu Baleke ni mchezaji kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kiungo Juke Abuya, mchezaji wa kimataifa wa Kenya, ambaye alikuwa akichezea Singida Fountain Gate katika msimu uliopita kabla ya kujiunga na Ihefu ambayo hivi sasa inaitwa Singida Black Stars. Lakini sio hao tu, kuna Azizi Andabwile, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania. Lakini ndani yake pia wakamsajili Shadrack Isaka Boka, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, beki tatu, aliongeza kitu kingine katika kasi kwenye upande wa kushoto wakati anashambulia akitoa nafasi ya Joycelo Malisa Mutambala. Lakini pia kuna golikipa Abubakar Khomein na kadhalika. Kwa ujumla Yanga wametumia mamilioni ya fedha kuhakikisha wanawapata wachezaji hawa niliowataja, ambao wanakwenda kuungana na wale ambao pia baadhi yao wametumia mamilioni ya fedha nyingine kuwabakiza kwa sababu mahitaji yao kwa klabu nyingine kutokana na kiwango bora alichokionyesha yalikuwa makubwa mno. Hapa nataja mchezaji kama Stephane Aziz Ki, ambaye yeye klabu mbalimbali zilikuwa zikimhitaji, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, pamoja na nyingine za kule nchini Misri kiwamo Pyramids, nyingi zilihusishwa na huyu Stephane Aziz Ki. Lakini kumbuka pia katika nyongeza yao ya wachezaji wapi ili kuimarisha kikosi chao, Yanga wakamtoa Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa kimataifa wa Zimbabwe ambaye wamemtoa katika klabu ya Azam FC inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara na ambayo ilimaliza katika nafasi ya pili katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yanga wamejiimarisha zaidi. Na tumeshashuhudia juu ya walivyoimarika kwa kuwa mpaka sasa wakati wa pre-seasons wametoa mataji mawili. Taji la kombe la Toyota kule nchini Afrika Kusini baada ya kuifunga Kaizer Chiefs mabao 4-0. Wakatoa ngao ya jamii baada ya kuwafunga watanizao wa jadi Simba bao 1-0. Lakini kwenye fainali waliocheza dhidi ya Azam wakashinda 4-1. Yanga mwenendo wao unaonekana uko vizuri. Uko vizuri kwa sababu ya wachezaji waliobakiza kikosini ambao ni nyota sana kiwemo Stephane Aziz Ki, Peodo Pacomezozoa, Khalid Aucho Dr, Clement Mzizi Walid, Mudathi Yaya Bas, Jigi Diara, Kwasi Atulaya na kadhalika, ambao kwa ujumla wale wachezaji waliokuwapo kikosini kwa msimu uliopita walionyesha kiwango bora sana na ndio maana Yanga ikapata mafanikio makubwa. Lakini wakaongeza na wengine. Matokeo yake Yanga inaonekana iko on fire. Moto haswa. Na ilidhihirika katika mechi ya hatua za awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vitalo ya Burundi. Yes. Katika mechi ambayo kikanuni Yanga walikuwa ugenini, ingawa ilichezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, ambako Vitalo ya Burundi waliutumia kama uwanja wa nyumbani baada ya viwanja vya kule nchini kwa Burundi kukosa sifa za CAF, Yanga wakashinda mabao 4-0 wakiwa ugenini. Lakini hii kuonyesha tu namna gani walivyoimara sana Yanga mpaka kufikia sasa ambapo bado hajacheza hata mechi moja katika ligi kuu Tanzania bara. Kinachotarajiwa sasa kutokana na makali haya
ambapo ushindi dhidi ya Vitalo unaiweka Yanga katika nafasi kubwa ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata watakapocheza dhidi ya mshindi kati ya Commercial Bank ya Ethiopia na Sports Club Villa ya Uganda, ambapo na hapo wakishinda wataingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni dhahiri kwamba Yanga kwa sasa imejiweka mguu sawa kuzoa mamilioni ya fedha kutoka kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo lenyewe hutoa fedha nyingi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kulingana na pale ambapo klabu itaishia. Kwa ukumbushia tu, endapo Yanga itaishia katika hatua hii ya raundi ya awali, kwa maana kwamba ama katika michuano marudiano watakaocheza dhidi ya Vitalo itolewe, kwa mfano Vitalo waje kushinda 5-0 katika mechi ya marudiano ambayo Yanga watacheza nyumbani kwa Mkapa, ni jambo ambalo halitarajiwi, lakini ikitokea Yanga wametolewa kwa kufungwa 5-0 au Vitalo wakashinda 4-0, matokeo ya jumla yakawa 4-4 kwenye penalti Yanga wakatolewa, basi Yanga kama zilivyo klabu nyingine zote zitakazoishia hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na pia kombe la shirikisho barani Afrika, ni kwamba Yanga watapata dola 1,050. Yes, hizi ni dola za Kimarekani. Sasa dola hizi za Kimarekani, endapo Yanga wataishia hatua hizi za awali, maana yake kwa fedha ya Tanzania leo hii, kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania, dola moja ya Kimarekani, dola moja ya Kimarekani ni sawa na shilingi za Kitanzania 2,692 na senti 39. Yes. Sasa unapozungumzia dola 1,050, maana yake hapa Yanga kama zilivyo klabu nyingine katika hatua hii ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika watapata shilingi za Kitanzania milioni 134,619,500. Hizi ndizo fedha ambazo Yanga watazipata endapo ataishia hatua hii, ambayo hata hivyo kwa kiwango anachoonyesha na kile alichokifanya dhidi ya Vitalo ya Burundi haitarajiwi ataishia hatua hii. Hata raundi ya pili haitarajiwi Yanga wakaweza kutolewa na Sports Club Villa ya Uganda ama Commercial Bank ya kule nchini Ethiopia, ambao katika michezo ya kwanza Commercial Bank wameshinda 2-1 wakiwa ugenini dhidi ya Sports Club Villa ya Uganda. Lakini endapo Yanga itafanikiwa katika mechi ya raundi ya pili halafu ikatinga hatua ya makundi, timu zote zinazotinga hatua ya makundi kwa mujibu wa CAF tayari zinajihakikishia kitita cha dola za Kimarekani 700,000. Yes, 700,000. Hii dola 700,000 za Kimarekani hutolewa kwa timu inayofika hatua ya makundi na kuishia katika nafasi ya 4 ama nafasi ya 3 kwenye msimamo wa mwisho wa kundi itakaloingia. Ndiyo, kwa sababu wale wanaoishia nafasi ya 4 na ya 3 huwa wanatoka katika michuano. Lakini endapo itafika katika hatua hiyo ya makundi halafu ikaishia nafasi ya 3 ama ya 4 mkiani, Yanga itapata fedha hizi. Na fedha hizi kwa mabadilishano wa fedha huu ninatoka kueleza shilingi 2,692 na senti 39, maana yake hapa sasa Yanga itapata shilingi bilioni moja za Kitanzania, milioni 884 halafu na 673,000 za Kitanzania. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa kwa ushindi wake wa bao 4-0 dhidi ya Vitalo ya Burundi imekaa mguu sawa kwenda kutoa kitita hiki cha fedha endapo itaingia hatua makundi na kuishia hapo hapo. Vipi kama Yanga itaingia hatua robo finali? Robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kama msimu uliopita ambapo walishia robo finali, maana yake Yanga iwe miongoni mwa zizi zilizomaliza nafasi mbili za juu, yani ya kwanza na ya pili kwenye makundi, na hivyo itaingia robo finali. Ikatolewa kwenye robo finali, maana yake Yanga kwa utaratibu wa CAF kwenye utoaji wa zawadi ya fedha itapata fedha za Kimarekani dola laki tisa. Kwa mbadilishano huu wa fedha ambao kila mara naukumbushia wa shilingi 2,692 na senti 39, manake Yanga itapata zawadi, kwa sababu kizibadilisha hizi kuwa katika shilingi itakuwa ni shilingi bilioni mbili milioni 423 na 151,051. Hiki ndicho kiasi cha fedha utakachopata Yanga endapo wataishia hatua ya robo fainali. Vipi wakiingia nusu fainali? Kwa maana kwamba kwenye hatua ya robo fainali wawachape watu alafu waingie nusu fainali, hapo Yanga itajiongezea uwezo wa kutoa fedha nyingi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa CAF, ukifika
hatua ya nusu finali, tunasema semis, semifinals. Kwenye hatua ya nusu finali, wote wanaingia hatua hiyo, zawadi wanayoipata ni dola za Kimarekani milioni moja na laki mbili za Kimarekani. Milioni moja na laki mbili. Ambazo ukizibadilisha katika fedha ya Tanzania kwa mbadilishano wa fedha wa leo kama ambavyo nazungumza kila mara, dola moja shilingi 2692 na senti 39, manake Yanga watajihakikishia kupata shilingi bilioni tatu na milioni 230, bilioni tatu, milioni 230 na laki nane na 68 alfu. Kwa hiyo tunaweza kuona bilioni tatu, milioni 230, laki nane na 68 Yanga watazitia kibindoni endapo wataingia hatua ya nusu finali. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha hiki. Ehe, vipi kama wakiingia finali? Wakiingia finali Yanga, kama zilivyo klabu nyingine zote kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2024-25, maana yake watatoa zawadi ya fedha inayotolewa na CAF, ambayo ni kiasi gani? Wacha tufute hapa ili tuonyeshe vizuri. Timu zote zinazoingia finali halafu zikaishia hapo hapo hazitoe ubingwa, zitapata kwa mujibu wa CAF, zitapata dola za Kimarekani milioni mbili. Milioni mbili kwa timu itakayoingia finali, ambayo ni dhahiri tunasema hapo ni mshindi wa pili. Yes, finali, kishia finali, zawadi ya fedha ni dola za Kimarekani milioni mbili. Yes, milioni mbili za Kimarekani. Hizi milioni mbili ambazo kwa mbadilishano wa fedha huu wa dola moja shilingi 2692 na senti 39, manake Yanga hapo itatoa shilingi za Kitanzania bilioni, ngoja niziweke hapa chini uone vizuri, shilingi Tanzania shillings bilioni tano, milioni 384 elfu, amini milioni 384 na laki saba na 80. Yes, namna hii, bilioni tano, milioni 384, laki saba na 80. Hizi ndizo fedha watazitoa Yanga kwa thamani ya shilingi endapo watafika hatua ya fainali. Na sio Yanga, na timu nyingine zitakazofika fainali ligi ya mabingwa barani Afrika na kuukosa ubingwa. Na vipi wakitoa ubingwa? Bingwa kwa msimu huu 2024-25 kama ilivyokuwa msimu uliopita, ambapo ndo mara ya kwanza zawadi hizi ziliboreshwa zaidi kutoka zawadi za awali. Awali kabla msimu uliopita, bingwa alikuwa anaondoka na dola za Kimarekani milioni mbili. Lakini sasa chini ya Rais Dr. Patrice Motsepe, ambaye amepania haswa klabu zijikwamue kiuchumi kwa kupata zawadi zinazoeleweka katika michuano mbalimbali ya CAF, bingwa wa CAF Champions League anapata bingwa anapata dola za Kimarekani dola milioni nne za Kimarekani, ambazo ukiziweka katika thamani ya shilingi kwa mbadilishano ule ule wa fedha lotoka kuonyesha pale juu, ni kwamba bingwa ataondoka na shilingi za Kitanzania. Hapa sasa wacha niandike tena pengine ili paonekane vizuri. Dola za Kimarekani milioni nne kwa mbadilishano wa fedha wa dola moja sasa na shilingi 2692 na senti 39, manake bingwa ataondoka na shilingi za Kitanzania bilioni kumi milioni 769 na laki tano na sitini. Yes, na laki tano na elfu sitini. Namna hii, huyu ndio bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kile anachokisema msemaji wa Yanga Ali Kamwe kwamba Yanga imepania msimu 2024-25 sio tu kuishia tu robo finali aliyoishia msimu uliopita, bali kwenda mbali zaidi na kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi ndoto hiyo anaoelezea Ali Kamwe akiwakilisha wana Yanga, manake inamaanisha Yanga atatoa kiasi hiki cha fedha ambacho endapo watakikosa, huyo bingwa ndiye atakayepata fedha hizi. Kwa msimu uliopita Al Ahli walipata fedha hizi kama zawadi. Fedha hizi ni nini? Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, wewe ambaye ufahamu vizuri tunaposema bilioni moja inamaanisha nini? Bilioni moja maana yake unaweka namba moja, halafu unaweka sifuri, sifuri ziwe tisa, hizi tatu, sifuri, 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 hizi sita, sifuri, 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 hizi sifuri, tisa. Hii ndo bilioni moja.
Kwa hiyo ukizungumza bilioni 10 ndio maana ina figa zake, tarakimu zake ukizihesabu zinakuwa 9 hizi. 9 kumaanisha bilioni 10. Na thamani ya bilioni 10 inamaanisha nini? Wacha nikueleze mifano miwili tu. Katika bajeti ya msimu uliopita 2023-24, Yanga alionyesha kwamba bajeti yao ilikuwa ni takriban bilioni 20. Yes, bilioni 20 za Kitanzania. Bilioni 20 plus around bilioni 20. Sasa ukizungumzia zawadi ya bilioni 10 milioni 769 ni around 50% ya bajeti nzima ya Yanga kwa mwaka. Yaani nusu ya bajeti nzima ya Yanga kwa mwaka, matumizi yake yote. Usafiri kutoka eneo moja hadi lingine, mishahara kwa wachezaji na watumishi wake, signing on fees, yani gharama za kununua wachezaji, na kwa ujumla gharama zote za uendeshaji wa timu kwa mwaka mzima, nusu yake zile gharama ni zawadi ya CAF kwa atakayekuwa bingwa wa CAF Champions League. Lakini pia kwa kutafsiria zaidi ya mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hili nimekuwa nikilisema mara kadhaa. Ukiwa na bilioni moja wewe hapo mwana wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukaamua kwamba kila siku wewe unatumia shilingi 50,000, basi unao uwezo wa kutumia 50,000 kila siku, huku kazi yako ni kunywa juice, huku kazi yako ni kuperuzi na kuangalia matangazo ya channel hii Mbwaduke Stats Sport Next Level. Utafanya hivyo kwa miaka 54, miaka 54, yes, na miezi 8, na miezi 8 ndipo kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 1 ndipo kitakapoisha. Nazungumzia bilioni 1, sijazungumzia bilioni 10 ambazo ndizo zawadi kwa mshindi wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Bilioni 10 milioni 769, naelezea tu bilioni 1. Ukiitia kibindoni wewe unaiweka pale, noti zake unazipanga kila siku, unachomoa 50,000 unatumia, kwa maana kwenda sokoni kununua vyakula na kadri unavyoona wewe, basi utafanya hivyo, ufanye kazi, unakaa unaangalia TV tu na kunywa juisi au chochote unachokijua. Utafanya hivyo kwa miaka 54 na miezi 8 ndipo utakapomaliza senti ya mwisho katika bilioni 1. Sasa nadhani umeshaelewa ninapomaanisha bilioni 1, ukisikia inamaanisha nini. Yanga kwa kasi walianza nayo, kwa uwekezaji waliofanya kwenye kikosi chao, ni dhahiri kwamba wanaweza wakaingiza fedha nyingi katika zile zawadi nilizozichanganua, kuanzia kutoka hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini wakishia hatua hizi za awali watapata kifutajasho nilichotoka kukieleza, ambacho ni dola 50,000 za Kimarekani zinazotolewa kwa mara ya kwanza katika msimu huu, kwa sababu hapo kabla zawadi zozote za fedha kutoka CAF huanzia hatua ya makundi. Lakini walau kwa msimu huu 24-25 CAF imekuja na utaratibu wa kutoa dola 50,000 kwa kila timu iliyoshiriki hatua za awali za michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho. Dola 50,000 kwa mbadilishano wa fedha wa leo, kama nilivyotoka kusema awali, dola 1 shilingi 2,692 na senti 39, tunazungumzia shilingi za Kitanzania milioni 134 619,000 na shilingi 500. Ni fedha nyingi kiasi gani hizo? Lakini faida nyingine ya ziada, timu yoyote inayopiga hatua zaidi, hapa tunazungumzia mfano wa Yanga ikiwa na kina Prince Pumelo Dube na wachezaji nyota waliowasajili, kwa wale waliowabakiza kina Stefan Aziz Ki na kina Pacome, na wale wapya kina Prince Dube, Kritus Chota Chama, Jabaleki na wengine. Maana yake kadri inavyopiga hatua kwenda mbele kwenye michuano ya CAF ya klabu, Ligi ya Mabingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho, manake klabu husika inajiongezea nguvu ya majadiliano katika mikataba mbalimbali ya kibiashara. Ndio timu iliyotoa ubingwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ama kufika fainali au nusu fainali au robo fainali, manake ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika, ni miongoni mwa klabu kubwa, na hivyo inakuwa na nguvu ya majadiliano ya mikataba ya kibiashara na washirika wake wa kibiashara. Hiyo ni faida nyingine ambayo klabu inaweza kujiongezea kadri inavyopiga hatua zaidi. Kwa muhtasari, tunaweza kusema kwa kile walichokionyesha Yanga katika mechi dhidi ya Vitalo, kwa kile walichokionyesha Yanga katika usajili wao uliohusisha nyota wengi, basi kama watakiendeleza na wakafikia ndoto ya kwenda mbali zaidi katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, manake ni kwamba mpaka sasa Yanga wamejeka mkao wa kula. Yanga wameshajitegesha kuzoa mamilioni ya fedha kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, kupitia kwenye zawadi za fedha katika michuano yake ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nadhani imeleka vizuri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwakilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.